lango la kibali cha uso wangu funguka sana. Kuna mwingiliano mkubwa sana kati ya uso wa mwanadamu na lango la kibali. Na ndio kwa neema ambayo Bwana amenipa ufunuo huu. Kunavyo vitu ambavyo nataka tuviangalie. Na baadaye utakubaliana nami ni kwa nini tushughulikie lango la uso. Haleluya. Yohana 19:38 mpaka 44. Yohana 19:38 mpaka 44. Samahani, Yohana 11, samahani. Yohana 11, Yohana 11, 38 mpaka 44. Yohana 11, 38 mpaka 44. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, "Liondoeni jiwe." Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, "Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne." Yesu akamwambia, "Mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu." Yesu akasema, "Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndio uliyenituma." Na kisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, "Lazaro, njoo huku nje." Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Uso wake amefungwa nini? Na Yesu akamwambia, "Mfungueni, mkamwacha aende zake." Katika habari ambazo tumezisoma, tumeona wanawake wawili waliokuwa wamepata watoto. Na wakati ambapo walilala, mwanamke mmoja akalala akajisahau, akaweza kulalia mtoto wake akafa. Wakati ambapo mtoto wake amefariki, akaangalia mwanamke huyu mwingine, akaona amejisahau kabisa katika uzingizi, amelala ufofofo hata hawezi kuinuka. Akachukua yule mtoto aliyekufa, akamweka ubavuni mwa huyu mwanamke ambaye amelala kabisa. Akachukua mtoto ambaye hajakufa, akamweka ubavuni mwake. Huyu alipoamka akapewa taarifa, akaambiwa, "Mtoto wako amefariki," ama "Mtoto wako hayuko tena." Ni kama mara ya kwanza huyu mwanamke alikubaliana na hiyo hali. Lakini baadaye Biblia inasema alipomtazama sana, akaona, "Kumbe si mtoto wangu aliyefariki." Kumbe maishani, kabla ukubaliane na kitu chochote kile, unahitaji kukichunguza kwa undani. Unahitaji kukifanyia utafiti unaohitajika. Unahitaji wakati fulani kujichunguza sana. Unahitaji kujitafuta sana ili ujue tatizo hili chanzo chake ni nini. Maana katika maisha, mara kwa mara huwa napenda kuambia watoto wa Mungu, tatizo si tatizo, tatizo ni tatizo lililopo nyuma ya tatizo. Usipoelewa tatizo lililopo nyuma ya tatizo, hautaweza kusuluhisha tatizo husika. Na ndio huyu mwanamke alipoangalia, akatazama sana, akasema, "Kumbe huyu si mtoto wangu." Kumbe katika maisha, wakati mwingine unahitaji ukajichunguza sana. Unahitaji kujitathmini. Unahitaji kufika mahali ambapo uwe mtu ambaye ni mwangalie, ujiangalie, kwa nini mambo ya aina fulani yanatokea jinsi yalivyo, na kwa nini vitu vya aina fulani vinakuwa jinsi vilivyo. Ili kuweza kufaulu katika maisha, hauwezi kufaulu katika maisha pasipo kujiuliza maswali, au kuuliza maswali ndio siri kubwa ya kufanikiwa maishani. Kitu chochote kile kinachotokea maishani, unahitaji kujiuliza maswali. Unahitaji kujiuliza, mbona hiki na hiki kikakuwa hivi? Unapojiuliza maswali, ni rahisi upate ufumbuzi wa kile kitu ambacho unakitafuta ama unataka kifanyike maishani. Wana wa Mungu, nataka uelewe katika ufumbuzi huo. Biblia inasema katika Nahumu 2:1-2, yeye asetaye vipande vipande amepanda juu mbele ya uso wako. Zishike silaha, ilinde njia, vitie nguvu viuno vyako, uongeze uwezo wako sana.
Kwa maana adui anataka kuteka fahari ya kuinuka kwako ama fahari ya msabibu wako utoao matunda. Ukiona kitu chochote kile wanasema tukichukulie silaha, wanasema tujitie nguvu, wanasema tulinde njia. Na hapo wanasema yeye asetaye vipande vipande amepanda juu mbele ya uso. Sasa hapa kwa nini tuchukulie silaha sehemu ya mwanadamu ama sehemu ambayo inaitwa uso? Kumaanisha vita vya uso ni vita vikubwa sana. Kumaanisha lango la uso lina uhusiano mkubwa wakati fulani na vita ambavyo mwanadamu anapitia katika maisha. Ndio ni maombi yangu mwana wa Mungu. Sikia leo, lango la uso wako lazima likaweze kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilifunika lango la uso wako, uso wako hautafunikwa tena. Popote ulifunikwa katika njia kuu, wakati umefika, pokea kibali cha uso, pokea kibali cha kukubalika, pokea kibali na neema ya kutukuka tena katika jina la Yesu Kristo. Yesu alipomfufua Lazaro, inasema alipofufuliwa akatoka mtu aliyefungwa mikono, amefungwa miguu, na uso wake alikuwa amefunikwa leso. Wana wa Mungu, nataka uelewe katika masuala ambayo ni masuala ya ufunuo wa neno hili, kumbe uso wa mtu unaweza funikwa. Kumbe uso wa mtu kwa namna moja ama nyingine unaweza toweshwa katika ulimwengu wa kiroho. Uso wa mtu unaweza kufanyiwa kitu cha aina fulani, ili hata kama mtoto wa Mungu anataka kushinda akose kushinda, kwa sababu uso wake umeweza kwa njia moja ama nyingine kufungwa kwa namna moja ama nyingine. Angalia mtu ambaye anaitwa Yakobo. Yakobo anampenda mwanamke ambaye anaitwa Raheli. Lakini Biblia inasema ya kuwa wakati ambapo anajiandaa sasa, anataka kupata ndoa, asubuhi ndiye anashtuka baada ya kupewa yule mwanamke, ndiye anashtuka anasema kumbe ni Lea. Ni nini kilifanyika, wana wa Mungu? Kwa namna moja ama nyingine, Lea pamoja na Raheli hawakukuwa mapacha watoka nitoke. Biblia inasema mmoja alikuwa na macho dhaifu na mwingine alikuwa mzuri wa uso na mzuri wa umbo. Hawakukuwa shilingi kwa ya pili. Kile kilichofanyika hapa, inaonekana Yakobo alifunikwa asiweze kujua kile ambacho kinafanyika, akapata amepata chaguo ambalo hakukuwa amelitarajia. Kumbe katika maisha unaweza funikwa kwa namna moja ama nyingine. Hatima yako inaweza funikwa, vipawa vyako vinaweza funikwa, utukufu wako unaweza funikwa, kazi ya mikono yako inaweza funikwa, uzao wako unaweza funikwa, kile unachokifanya kinaweza funikwa. Ndio ni maombi yangu mwana wa Mungu, kila kifuniko kilichotumika kufunika maisha ya mtoto wa Mungu leo kinaondolewa katika jina la Yesu Kristo. Jana tuliangalia Isaya 30:1-3. Ole wa watoto wa asi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawataki kwangu mimi, wajifunikao na kifuniko lakini si cha roho yangu. Kumbe mtu anaweza funikwa katika ulimwengu wa kiroho pasipo yeye kujua amefunikwa. Isaya 25:7. Unaposoma Isaya 25:7 inasema, katika mlima huu Bwana ataharibu uso wa stara unaofunika watu wote. Unaofunika uso wa watu wote, ataharibu uso wa stara unaofunika watu wote. Uso wa nini? Unaofunika nini? Na pazia linalofunika mataifa yote. Kumbe mataifa tofauti tofauti yanafunikwa na vifuniko tofauti tofauti, na pia watu tofauti tofauti wanafunikwa na vifuniko tofauti tofauti. Kwa nini tushughulikie lango la uso? Kwa nini tushughulikie lango la uso? Kwa nini tushughulikie lango la uso? Jana nilitangulia kusema, wana wa Mungu, ya kuwa kila kitu maishani kina lango lake. Malango ni maingilio na matokeo kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Malango ni maingilio au matokeo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Malango ni maingilio kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Isaya 60:11. Isaya 60:11. Biblia inasema, Isaya 60:11. Malango yako naye yatakuwa wazi daima.
hayatafungwa mchana wala usiku ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Yani kwa namna moja ama nyingine, malango yakifungwa, kuna vitu haviwezi kuwasilishwa maishani mwa mtoto wa Mungu. Na ndio mara kwa mara malango yanahitaji kuwa wazi. Malango yako naye yatakuwa wazi daima. Hayatafungwa mchana wala usiku ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Kumbe kuna vitu haviwezi kuja maishani mwa watu wa Mungu mpaka malango yawe wazi. Malango yakiwa yamefungwa, kuna vitu ambavyo hatuwezi kuvipata. Malango yakiwa yamefungwa, kuna vitu ambavyo mtu wa Mungu atakuwa anavihitaji lakini hawezi kuvipata kwa sababu lango limefungwa. Nataka useme e Bwana Mungu, malango yangu hayatafungwa. Kuna malango katika ulimwengu wa roho, na mara zote malango yanapofungwa inamaanisha mafanikio ya mwanadamu ama maendeleo ya mwanadamu ama kibali ama neema ya mwanadamu pia imefungwa. Malango yakifungwa, kile ambacho mtoto wa Mungu anataka pia kinakuwa kimefungwa. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9 inasema, nimefunguliwa mlango mkubwa sana mbele zangu, lakini wako wengi wanipingao. Wako wengi wafanyao nini? Kuna aina tatu kuu ya wapinzani katika maisha ya mwanadamu. Kuna wapinzani aina tatu kuu ambao wanapingana na maisha ya mwanadamu. Aina tatu ya wapinzani wanaopingana ama kukuleta upinzani katika maisha ya mwanadamu. Mlango mkubwa wa kufaa umefunguliwa mbele zangu, lakini wako wengi wanipinga. Wako wengi wafanyao nini? Yani kuna vitu vimefunguliwa, lakini kuna roho za upinzani ambazo zinataka kukuzuia usiingie katika malango yako. Hapa ninasema kuna maadui. Maadui makundi matatu kuu ambao wanatumika kama wapinzani katika maisha ya wanadamu. Kuna adui aina tatu wa malangoni. Adui aina tatu wa nini? Adui aina tatu wa malangoni. Kuna aina ya kwanza ninawaita wapinzani wa kukuzuia usiingie katika mlango wako wa baraka. Hawa kazi yao kubwa, wanakuzuia usiingie kwenye mlango nini? Wapinzani wa kukuzuia usiingie katika mlango wako wa baraka. Hao kazi yao kuu, wapo na ukupinga wewe usiingie kwenye kila mlango ulio wazi katika maisha yako. Hawa hawazuii milango kufunguka kwako, bali wanakuzuia wewe usiingie kwa mlango wowote unaokufaa. Hao wanakuzuia usiingie, milango inafunguka tu, lakini wanakuzuia usiingie kwa mlango unaokufaa. Wapinzani wanakuzuia usiingie katika mlango wa baraka yako. Wapinzani wanaokuzuia usiingie katika mlango wa baraka yako. Hao kazi yao kuu, ni kazi yao kuu, wanakupinga wewe usiingie katika kila mlango unaokufaa. Milango inafunguka mbele yako, lakini haukutani na mlango unaokufaa. Nataka useme e Bwana Mungu, nisaidie kuingia kwenye milango inayonifaa katika jina la Yesu Kristo. E Bwana Mungu, nisaidie kuingia kwenye milango inayonifaa. Isaya 39:1-2, kwa wakati wako utasoma Isaya 39:1-2, na pia utasoma Isaya 38:5-6. Isaya 38:5-6 na Isaya 39:1-2. Wanakuzuia usiingie kwa mlango wa baraka yako, usiingie kwa kila mlango unaokufaa. Kuna wapinzani aina ya pili, wanaitwa wapinzani wa kufunga milango. Wapinzani wa kufunga nini? Wapinzani wa kufunga nini? Yoshua 6 mstari wa kwanza. Wapinzani wa kufunga milango. Yoshua 6 mstari wa kwanza.
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyefanya nini? Hawa kazi yao kubwa wanakufungia milango usitoke wala usiingie. Ndio kazi yao kubwa. Maombolezo 3:7-10. Maombolezo 3. Maombolezo 3. Biblia inasema hivi. Amezizinga, amenizinga pande zote hata siwezi kutoka. Ameufanya mnyororo wangu mzito. Na amenikilia na kuomba msaada, huyapinga maombi yangu. Ameziziba njia zangu kwa mawe yaliyochongwa, kwa mawe yaliyofanya nini? Ameyapotosha mapito yangu. Hawa ni wapinzani wa kupinda mapito yako. Vitu vyako vinatakana vinyoke, vinapindwa ili kwa njia moja ama nyingine usipate kile kitu ambacho kinakufaa. Pia kwa wakati wako utasoma Ayubu 19:8. Ayubu 19:8. Aina ya tatu ya wapinzani. Kuna wapinzani ambao wakishindwa katika njia hizi zote wanakuja aina hii ya tatu, wanaitwa wapinzani wa kubadilisha majira yako. Wapinzani wa kubadilisha majira yako. Hawa kazi yao ni kukubadilishia majira. Kila kitu, wakati ambapo tutakuwa tunaangalia lango la majira, ndio utaelewa kila kitu kina majira yake na kila kitu kina wakati wake. Na wakati tutakuwa tunajifunza somo ambalo understanding your times and your seasons, ama kuelewa hilo lango, utakuja ugundue, nitakuonyesha aina 12 ya majira tofauti tofauti na jinsi ambavyo inatakana uwe mwangalifu katika yale majira. Kwa nini Yesu alipozaliwa? Katika kitabu cha Mathayo 2:1-13. Utaona Mathayo 2:1-3. Utaona Biblia inasema mamajuzi wanasema tuliiona nyota yake mashariki. Lakini Herode anauliza, anasema nyota yake ilionekana saa ngapi? Anauliza nini? Nyota yake ilionekana nini? Ni majira yapi ambayo nyota yake ilionekana? Kila mtu ana majira ambayo Mungu aliweka amtoe hatua moja kwenda hatua nyingine. Kila mtu ana majira yake. Na majira ya kichakachuliwa mtoto wa Mungu, wakati fulani kuna vitu hautakutana navyo, utahenya, utapambana kwa njia moja ama nyingine, kwa lugha ya kwetu tunasema utangangana. Haleluya. Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine mtu amepitwa na majira. Kuna wapinzani wa kubadilisha majira. Ndio Luka 19:41-44. Luka 19:41-44. Yesu, kitu kilichomfanya Yesu kulia, mbali na kulia kwa sababu ya Lazaro rafiki yake kulia katika Yohana hiyo 11. Ukisoma hiyo Luka 19:41-44. Kitu kilichomfanya pia Yesu akalia kwa sauti kuu, akalia ni kwa sababu wana wa Israeli hawakutambua majira ya kujiliwa kwao. Kuna aina ya watu Mungu atakusababisha ukutane nao kwa majira fulani. Na kama hautaelewa kile ambacho watu wale wanabeba kwa ajili yako, ama kile ambacho unabeba kwa ajili yao, hayo majira yakipita kwa namna moja ama nyingine, hivyo vitu tena hauvioni. Na nitakuonyesha utakapojifunza kuhusu majira wakati huo. Kwa nini vitu kama si wakati huo, kama majira, haya majira si majira yako, inatakana ufanye nini? Kuna majira hautakani ufanye vitu vya aina fulani. Kuna majira hautakani uwekeze, kwa sababu hata ukiwekeza si majira ya kufanya hicho kitu ukapata matokeo. Lakini kama ni majira yake, utakapofanya hicho kitu utapata matokeo yaliyo makubwa. Ndio ni maombi yangu mwana wa Mungu, majira yako hayatabadilishwa. Majira yako hayatabadilishwa. Kila wapinzani wa kubadilisha majira hawatabadilisha majira yako. Danieli 7:25. Danieli 7:25. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Naye atawadofisha watakatifu wake aliye juu. Naye ataazimu kubadili majira na sheria. Kubadili nini? Nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu na wakati. Danieli 7:25.
Adui akijaribu hivi vitu vyovyote vile, akuone hakupati, huwa anaenda upande wa kubadilisha majira. Watu wengi wamebadilishiwa majira yao pasipo wao kujua majira yalibadilishwa. Kuna majira ni majira ya kunyamaza. Kuna majira ni majira ya kufanya kitu fulani. Kila kitu katika uso wa dunia Mungu huwa amekiweka anakifanya kizuri kwa majira yake. Majira ya hiyo kitu yakifika, hautapambana na hicho kitu kwa sababu majira yake yamefika. Lakini ukipitwa na majira, kuna uwezekano usiweze kupata kile kitu ambacho kilikuwa kinakusudiwa ukipate kwa majira husika. Ndio ni maombi yangu mwana wa Mungu, majira yako hayatabadilishwa. Majira yako hayatabadilishwa. Nataka useme e Bwana Mungu, kila wapinzani wa majira wanaojaribu kubadilisha majira yangu, majira yangu hayatabadilishwa katika jina la Yesu Kristo. Kila wapinzani wa majira wanaofunga lango langu la majira, Baba nipe neema ya kufahamu majira yangu, ya kufanya kile kitu nahitaji nikifanye ndani ya majira hayo. Kila kitu kina majira yake. Na ndio unaona uto wa Mungu. Biblia inasema ukisoma kitabu, nikuonyeshe, ukisoma kitabu cha Kutoka 12, kuna kitu nataka ukielewe. Kutoka 12. Kutoka 12 mstari wa kwanza mpaka 5 na tohoa tu pale. Inasema hivi: Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akamwambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu. Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkamwambie siku ya 10 ya mwezi, siku ya 10 ya nini? Huu, kila mtu atatoa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao. Mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Siku ya 10 ya nini? Akawaambia ndiyo ilikuwa majira ambayo walikuwa natoka katika nchi ya Misri, siku ya 10 ya mwanzo wa nini? Aya, twende kitabu kingine. Nataka, kuna kitu nataka ukipata hapa. Kitabu cha Yoshua 4:19. Yoshua 4:19. Yoshua 4:19. Biblia inasema, na hao watu wakakwea kutoka Yordani siku ya 10 ya mwezi wa kwanza, siku ya 10 ya nini? Wakapiga kambi Giligali katika mpaka wa mashariki wa Yeriko. Siku ya 10 walikuwa natoka Misri. Siku ya 10 walikuwa natoka wapi? Ya mwanzo wa mwezi walikuwa natoka wapi? Kuenda kujiandaa kwenda katika nchi ya nini? Ya ahadi. Wakati ambapo wamekaa jangwani kwa siku, kwa miaka mingapi? Miaka 40 jangwani. Tena siku ya 10 ya mwezi wa kwanza ndio ikakuwa majira yao ya kujiandaa kwenda katika nchi ya Kanani. Mungu huwa anafanya vitu kwa majira. Usione tu kila kalenda unaona tarehe fulani ama nini. Kuna majira ambayo Mungu alifanya, alipanga vitu fulani vifanyike kwa majira fulani. Sasa wale waovu, kila ambacho wanafanya, wanachunguza katika ulimwengu wa kiroho kuchakachua majira. Kitabu cha Isaya 47. Isaya 47 12 na 13. Isaya 47 12 na 13. Biblia inasema hivi: Simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitabisha nao tangu jana wako. Na mtaweza kupata faida, labda tutaweza kushinda. Umechoka kwa wingi wa mashauri yako. Basi na wasimame hao wajuao falaki, wajuao nini? Wazitazamao nyota, wazitazamao nini? Watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo, wakakuokoe na mambo yatakayokupata. Kuna wale wataalamu katika ulimwengu wa kiroho, kazi yao ni kuangalia tarehe za mwezi. Kazi yao ni kuchunguza majira fulani. Huyu mtu alipangiwa nini katika majira haya?
Na kama hautakuwa mwangalifu kupigania lango lako la majira, hawa jamaa katika ulimwengu wa kiroho wanaweza chakachua ama kubadilisha majira yako. Ndio ni maombi yangu mwana wa Mungu. Lango la majira yako halitabadilishwa. Lango la majira yako halitabadilishwa. Kila ambacho Mungu alikuandikia kitatimia kwa wakati wake. Katika jina la Yesu Kristo. Nataka useme e Bwana Mungu. Nipe neema ya kufungua malango yangu katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini tushughulikie lango la uso? Uso unabeba utambulisho wa mwanadamu. Kwa nini tushughulikie lango la uso? Uso unabeba utambulisho wa mwanadamu. Mwanadamu yeyote ili atambulikane yeye ni nani, kinachotazamwa ni uso. Kwa nini tushughulikie lango la uso? Uso unabeba habari za mwanadamu. Kwa nini tushughulikie lango la uso? Uso unabeba utambulisho wa mwanadamu. Uso unabeba habari ya mwanadamu. Uso wako unabeba taarifa zako. Uso wako unabeba taarifa zako. Ili kujua mtu huyu ako namna gani, ama kwa namna moja ama nyingine ni mtu wa aina gani, kinachotazamwa sana ni uso. Mwanzo 31. Mwanzo 31 mstari wa kwanza mpaka 5. Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari yote. Yakobo akaona uso wa Labani, akaona nini? Ya kuwa hakumtazama vyema kama jana na juzi. Kumbe kwa kutazama uso wa mtu unaweza jua habari za mtu. Unaweza jua habari za mtu kwa njia ambayo ni ya kukisia, kwa kuangalia uso wa mtu. Mstari wa 5. Na ona uso wa baba yenu kwamba hanitazami vyema kama jana na juzi, lakini Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja nami. Na ona uso wa baba yenu kwamba hanitazami nini? Vyema kama jana na juzi. Kumbe uso unabeba taarifa za mwanadamu. Uso unabeba habari za mwanadamu. Uso unabeba utambulisho wa mwanadamu. Tukitaka kujua taarifa za maisha yako, tunaangalia uso wako. Haleluya. Tunaangalia nini? Tutajua umenuna, tutajua umefurahi, tutajua umekubaliana na hichi kitu ama ucha. Na ndio unaona hata wapelelezi. Wapelelezi ama wale ambao tunawaita mahakimu, ama watu wanapofanya vitu, wanataka mtu mara kwa mara akitaka kujua ta vitu fulani anaangalia yule anaoongea ama anayesema uso. Kwa nini? Na ndio unasikia hata Waswahili kwa vitu vingine wakasema, kwa nini tuangalie habari za uso? Wakasema mambo haya si mambo ya simu, mambo hayo tukutane Bwana, tuzungumuze uso kwa uso. Uso kwa nini? Tuzungumuze uso kwa nini? Kwa nini uso kwa uso? Geuke mwenza kumwambia, mbona uso kwa uso? Hallelujah. Lango la uso. Lango la nini? Uso unawakilisha eneo ambalo lina macho, lina mdomo, lina pua, au mahali pote penye ufahamu ama akili upo. Uso unawakilisha eneo ambalo lina macho, mdomo, pua, au mahali pote penye ufahamu au akili upo. Eneo hili la mwanadamu. Eneo hili la nini? La mwanadamu. Hata mbali na kitu chochote, mbali na mwanadamu, kila kitu kina uso wake. Ambia mwenza kumwambia, kila kitu kina uso wake. Ndio Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo. Sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 3. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya nini? Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Uso wa nini? Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Yaani kila kitu kina uso wake. Unajua uso wa biashara yako? Biashara yako ina uso upi? Huo uso ambao huyo biashara inabeba, ndio kwa namna moja ama nyingine ndio inawakilisha aina ya wateja ambao unawapata. Wanatazama namna gani biashara yako?
Wanapo angalia biashara ile, wanakuwa na mtazamo upi? Wanapo angalia eneo lile ambalo unafanya kilimo, unakuwa na muonekano upi? Yani kila kitu kina uso wake. Hallelujah. Sema e Bwana Mungu. Uso wangu hautabadilishwa. Uso wangu hautabadilishwa. Wana wa Mungu, uso wako ukifungwa, macho yako yote ya rohoni na mwilini pia yamefungwa. Uso ukifungwa, anga ya rohoni na ya kimwilini pia imefungwa. Uso wako ukifunguliwa, utukufu unafunguliwa. Uso ukifunguliwa, fahari inafunguka. Uso ukifunguliwa, upendeleo unafunguka. Uso ukifunguliwa, unapata kibali. Uso ukifunguliwa, unapata neema ya maisha yako pia inakuwa imefunguliwa. Kipawa chako kitafanya vizuri kama afya ya uso wako pia iko vizuri. Nataka uelewe hivi vitu kwa namna ya kiroho. Kwa namna ya nini? Kwa namna ya nini? Namna ya kiroho. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7. Men always look at what who you are before they look at what you are. Yani siku zote wanadamu wanakutazama kwa uso wa nje kabla ya kuangalia uso wa ndani. Mungu peke yake ndiye anatazama sana sana mwanadamu akizingatia nini moyoni. Lakini wanadamu mara kwa mara wana judge ama wana hukumu mtu na vile wanamuona on the surface. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7 Biblia inasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake, usimtazame nini? Wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, huitazama nini? Bali Bwana huutazama moyo. Wanadamu siku zote wanatazama sura ya nini? Na sura ya nje wakikukataa ama sura yako ya nje ikikosa kibali, pia utakosa kibali mbele za watu. Na ndio mara kwa mara huwa naambia watu wa Mungu, uso wako unabeba siri ya maisha yako. Siri ya maisha yako imejikita katika kibali cha uso wako. Siri ya maisha yako imejikita katika kibali cha uso wako. Kutoka 33:20. Kutoka 33:20. Kutoka 33:20. Utamwona mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Musa, alimsii sana Mungu amuonyeshe uso wake. Bwana akamwambia, mwanadamu hata niona uso wangu akaishi. Kuna siri katika uso. Uso unabeba utukufu. Uso unabeba nini? Kutoka 34:33. Uso unabeba utukufu. Kutoka 34:33. Kutoka 34:33. Uso unabeba utukufu. Ishara iliyopo usoni au inayojitokeza usoni inaashiria kukataa au kukubali. Ishara iliyopo usoni au inayojitokeza usoni huenda ikawa inaashiria kukataa au kukubali. Kutokana hizi, uso inabeba ishara. Ishara iliyopo usoni, ishara iliyopo usoni au inayojitokeza usoni inaashiria kukataa au kukubali. Ishara iliyopo usoni au inayojitokeza usoni inaashiria kukataa au kukubali. Mambo ya Walawi 17 mstari wa 10. Mambo ya Walawi 17 mstari wa 10. Mambo ya Walawi 17 mstari wa 10. Kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwa hawa wageni wakao kati yao atakayekula damu na aina yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake. Nataka ile neno nitakunja uso wangu. Unaposoma Mwanzo 4 kuanzia 5 mpaka 10, Mwanzo 4 5 mpaka 10, kuna mahali ambapo Biblia inasema akambwana akamuuliza Kain, mbona uso wako umekunjamana? Mbona uso wako una ghadhabu? Kumbe uso unabeba taarifa ya aina fulani. Akasema, je, ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi inakuotea mlangoni, lakini yapasa uishinde.
Geuke mwenzako mwambie hii uso wako, mbona uso wako unaashiria ni kama umekujamana ama unaonekana ni kama umekasirika? Uso wako unabeba taarifa ipi? Geuke mwenzako muulize uso wako unabeba taarifa ipi? Lango la uso wako linabeba taarifa ipi? Uso unabeba heshima. Uso unabeba nini? Uso unabeba nini? Mambo ya 19:32. Mambo ya 19:32. Kuna vitu nataka uvielewe ndio tuingie ndani hapa kidogo alafu tutakuwa tunaomba. Mambo ya 19:32 inasema, muondokeeni mtu mwenye muvi. Heshimuni uso wa mtu mzee. Heshimuni mtu wa nini? Uso wa mtu nini? Nawe mche Mungu wako, mimi ndimi Bwana. Kwa nini Mungu akasema uso wa mtu mzee uheshimiwe? Uso wa mtu mzee ufanya nini? Kwa sababu wakati fulani uso wa mtu mzee, kwa namna moja ama nyingine, mbona mtoto akilia ama nini wakati fulani unaweza sikia wanasema wacha ni kuitie bibi ama ni kuitie babu. Umaijiuliza ni kwa nini? Ni muite bibi ama ni muite nani? Kwa sababu wakati fulani uso wa babu ama uso wa bibi umekunjamana kwa kiwango fulani. Sasa mtoto akiona huo uso anaweza shtuka, ashangae hii ni nini inaendelea. Sasa mtoto anaacha kulia, anaacha kufanya nini? Kwa sababu vile uso wa mzee umefanya nini? Na ndio unaona Mungu akatetea wazee, akasema heshimu uso wa mtu nini? Heshimu uso wa mtu nini? Kwa sababu wakati fulani kumbe watu wanaweza kosa kuheshimu uso wa mtu nini? Mzee. Mungu akawa anawatetea, akasema heshimu uso wa nini? Wa mtu mzee. Na ndio unaona kwa vitu vya kimungu, vitu vya nini? Mungu anaheshimu sana wazee. Unapokuja katika kitabu cha Ufunuo anasema kiti cha enzi kinazungukwa na wazee wangapi? Geukia mwanza kumwambia hapo vijana wapatikani. Hapo vijana bado wanapasha misuli moto wakingojea zamu yao. Haleluya. Mungu anaheshimu nini? Akasema heshimu uso wa mtu mzee. Heshimu uso wa nini? Kumbe uso unabeba heshima. Uso unabeba nini? Nataka useme e Bwana Mungu, kibali cha uso wangu kilete heshima maishani mwangu. Kibali cha uso wangu kifanye nikubalike katika jina la Yesu Kristo. Samueli wa kwanza 1:18. Uso unabeba kibali. Uso unabeba nini? Samueli wa kwanza 1:18. Ukikosa kibali, Mungu anakukazia uso wake. Wakati fulani mtu akikosa kibali, Mungu anamkazia uso wake. Samueli wa kwanza 1:18. Na ndio maombi yangu mwana wa Mungu, uso wako ukapokee kibali katika jina la Yesu Kristo. Uso unaashiria uzuri wa mtu. Uzuri wa mtu unaweza ashiriwa katika lango la uso. Katika lango la nini? Uso unaashiria kwa masuala ya kiroho uzuri wa mtu. Samueli wa kwanza 25:3. Samueli wa kwanza 25:3. Biblia inasema hivi: na jina la mtu huyo aliitwa Nabali. Aliitwa nani? Na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema. Alikuwa mwenye nini? Mzuri wa uso. Mzuri wa nini? Bali yule mwanamume alikuwa hana adabu, tena muovu katika matendo yake, naye alikuwa wa mbari ya Kalebu. Kumbe katika maisha unaweza kutana na watu ambao nyuso zao zilifanywa zisiwe na adabu. Nyuso zao zigeuzwa wawe watu wakatili. Na ndio unaona wana wa Mungu, kwa neema ya Mungu, nataka tuombe siku ya leo ya kwa kila mtu hata anapoomba anasema ninatafuta uso wa Mungu. Kwa nini tunatafuta uso wa Mungu? Kumaanisha lango la uso lina maana. Tunatafuta uso wa nani? Mbona hatusemi tunatafuta mguu wa Mungu? Mbona hatusemi tunatafuta mdomo wa Mungu? Mbona tusemi tunatafuta mgongo wa Mungu ama kichwa cha Mungu? Tunasema tunatafuta uso wa nani? Ukisoma katika Biblia, ukisoma Samueli wa 2:21, inasema akajiweka kutafuta uso wa nani? Kumaanisha kuna kitu cha muhimu katika lango la uso. Katika lango la nini? Oh, haleluya. Nipe neema katika uso wangu. Mungu nakupe neema katika uso wako. Kibali kiwe katika lango la uso wako. Katika jina la Yesu Kristo.
Napoongea kuhusu lango la uso, naongea kuhusu neema ya muonekano wa mwanadamu mbele za watu. Neema ya muonekano ya wanadamu mbele za watu. Hallelujah. Watu wanakuona vipi? Muonekano upu wako unakuwa vipi? Huo muonekano ambao unakufanya ukubalike mbele za watu ndio tunaita kibali. Hallelujah. Huo muonekano, uwe mweusi, uwe mweupe, uwe mrefu, uwe mfupi, uwe mnene ama uwe mwebamba, huo muonekano ndio kwa namna moja ama nyingine unasababisha upate kibali mbele za watu. Na adui shetani kila ambacho huwa anafanya anabadilisha huo muonekano ili watu wawe na mtazamo tofauti kinyume na wewe. Haujawahi ona kuna watu hawamjui mtu lakini wanaanza kumchukia tu bila sababu? Ama inafika mahali watu hata mtu yule anamuona tu hivi kwa sababu kwa njia moja ama nyingine anaanza kumkataa na hata hamuelewi. Kwa sababu gani? Nguvu ya mtazamo. Nguvu ya nini? Ya muonekano ya mtu husika. Nataka useme e Bwana Mungu, wakati umefika, lango la uso wangu, kibali changu hakitachakachuliwa. E lango la uso, funguka maishani mwangu. Kuna maswali 18 hapa nataka tuulizane kidogo, alafu yatatusaidia katika masuala ya maombi. Haleluya. Maswali mangapi? Maswali mangapi? Haya maswali yatatusaidia. Kwa nini tushughulikie lango la uso? Maswali 18. Nataka ujiulize, je, umewahi fanya ukombozi wa uso wako? Yoke mwenzako mwambie, umewahi fanya ukombozi wa uso wako? Umewahi amuru malaika wa uso wako kukutanisha na watu unaowahitaji kwa wakati sahihi? Ama nimeenda mbio sana? Nimeenda mbio sana. Aha, nirudie la kwanza. Je, umewahi fanya maombi ya ukombozi wa uso wako? Swali la pili. Je, umewahi amuru malaika wa uso wako wakukutanishe na watu unaowahitaji maishani? Nikupe andiko unielewe vizuri. Nirudia hapo. Oh, wana wa Mungu. Hii ilikuwa tu by the way. Sasa haya. Je, umewahi fanya maombi ya ukombozi wa uso wako? Swali la pili. Je, umewahi amuru malaika wa uso wako wakukutanisha na watu unaowahitaji kwa wakati ulio sahihi? Nidhibitishe hiyo. Isaya 63 mstari wa 9. Isaya 63 mstari wa 9. Umepata hapo? Sasa Isaya 63 mstari wa 9 nataka kufafanua. Katika mateso yao yote, yeye aliteswa na malaika wa uso wake akawaokoa. Malaika wa nini? Hambia mwenza kumwambia, umewahi amuru malaika wa uso wako akuokoe? Kuna malaika ambaye kazi yake ni kukutanisha na watu wanaofaa. Kuna malaika ambaye kazi yake anakukuweka mahali ambapo watu wakikutazama unapokea kibali mbele zao. Wakati umefika malaika uso wako aanze kukuhudumia. Malaika uso wako akakukutanisha na watu sahihi. Malaika uso wako akakupeleke mahali unapofaa. Katika jina la Yesu Kristo. Nataka useme e Bwana Mungu, malaika wa uso wangu, simama uniokoe. Malaika wa uso wangu, niokoe katika mateso yangu yote. Katika mateso yao yote yeye aliteswa na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na huruma zake akawakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zake, siku zote za kale. Kumbe unahitaji malaika wa uso. Malaika wa uso, hata kama mko mahali pengine mnapanga mkataba ama nini, malaika wa uso anaweza kuja akuonyeshe katika uso ulimwengu wa moyo wako, akwambie huyu mtu si sahihi. Usimpe huo mtaji. Huyu mtu msiingie katika mpango. Ama huyu mtu hafai. Kwa sababu malaika wa uso ameamriwa kufanya kazi.
Malaika wa uso anaweza kukupeleka mahali watu ambao wakikuona tu anaona huyu mtu ndo niliambiwa na Mungu nimpe hiki na hiki na hiki. Malaika wa uso anaweza amuru ukutane na wateja wanaofaa katika biashara yako. Ukutane na mwanaume anayefaa katika masuala ya ndoa. Ukutane na mwanamke anayefaa. Usiposhughulikia malaika wa uso, malaika wa nini? Unaweza kuwa wewe ni binti mdogo, unataka kuolewa, lakini uso wako unavutia tu wazee waliochoka na kuchapa chapa chapa. Unaona wanakuwa interested na wewe. Unashangaa mbona yani mimi uso wangu unavuta tu wazee sikupenda. Ambaye mzee amwambia sikupenda kwako. Inategemea anga ya uso wako inavutia nini. Sioni kama unanielewa. Mbona umecheka sana hapo? Unashangaa mimi ni binti mdogo. Mimi ni binti nini? Unahitaji kwa njia moja ama nyingine, hata si vibaya kwa njia moja ama nyingine ukutana wazee, unaweza kuwa kwa njia moja ama nyingine Mungu amepanga hivyo, lakini mbona nikutane tuna wazee waliochoka ambao kwa njia moja ama nyingine hata afadhali mimi mwenyewe wamechapa chapa chapa ndio wanataka kuwa nini, wananivutiwa na mimi. Ni kwa sababu haujaamuru malaika wa uso wako akukutanishe na watu sahihi. Ama unashangaa mbona mimi nimeokoka ama mimi ni mtu namjua Mungu, lakini nakutana na watu ambao hatuendani katika dini, hatuendani katika nini. Mbona nakutana tuna wandugu ambao pengine ni kina Abdala, kina Hassan, kina Omar, ndio wanavutiwa vutiwa tu na mimi sikupenda. Ambia mwenzako mwambie uso. Ni malaika wa nini? Haujamuamuru akuletee watu sahihi. Na ndio wakati umefika. Mungu akupe neema kuomba maombi ya ukombozi wa uso wako. Leo uso wako unakombolewa katika jina la Yesu Kristo. Nataka useme ee Bwana Mungu, komboa uso wangu, nikutane na watu sahihi katika kila mateso niliyoteswa. Ninaamuru niletee watu sahihi katika jina la Yesu Kristo. Ambie mwenzako mwambie matatizo si wewe, matatizo ni uso. Kama hautaamuru malaika wa uso wako, ukuna shangaa mbona katika biashara yangu nakutana na wateja ambao, si vibaya kukutana na wateja ambao wanakopa, lakini nakutana na wateja ambao wanakopa lakini hawalipi na wanatoroka deni, hata wanabadilisha njia. Mbona ni uso wa biashara yako ndio inavuta hao wateja hivyo? Uso yoke mwanzo kumwambia uso wa biashara yako inavutia watu wa aina gani? Uso. Uso. Ama unashangaa mbona kwa namna moja ama nyingine kila ninapoenda kwa namna moja ama nyingine mtu hana kosa, unasikia tu anakutana askari, jeshi la askari wanamkamata, wanamwambia njoo wewe, hata hana kosa. Ambie mwenzao mwambie si makosa yake. Uso. Ambie mwenzao mwambie uso. Uso wake unamuonyesha anakaa kama mhalifu. Ama uso wake unamuonyesha kama mtuhumiwa. Sasa huo uso ndio unafanya anavutwa mahali ambapo atakani kuwa. Uso. Sasa kiukia mwanzo kumwambia wewe uso wako unavutia nini? Leo uso unakombolewa. Katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu hapo wanalia wanasema mtumishi nimekaa sana hata pasipo kupata ndoa. Wakati umefika, hata unasema mtumishi wa Bwana hata tu wala tu wakutania hata peke yao hawaonekani. Wakati umefika malaika wa uso atakuonekania, ataweka sumaku juu ya uso wako, utaanza kuvutia watu ambao wanakufaa, walio sahihi watakuja juu yako katika jina la Yesu Kristo. Sema malaika wa uso, shughulikia uso wangu. Ee malaika wa uso, niokoe na watu wasiofaa. Askofu Mungu aliponipa ili andiko huwa naliomba kila siku. Kiwa naliomba nini? Nasema ee Bwana, leo nimeamka umenipa uzima. Naomba malaika wa uso ashughulikie mtazamo wangu. Nisije nikakutana na wachakachuaji wa hatima.
Nisije nikakutana na watu wasiofaa. Malaika wa uso niokoe kwa mateso yaliyopo katika uso wa dunia. Malaika wa uso tembea pamoja nami. Uso wa Mungu ukaniangazie. Uso wangu hautatekwa kwenda mahali pasipofaa. Nikutanishe na watu wanaofaa katika jina la Yesu Kristo. Sasa umeanza kuelewa kwa nini tunashughulikia uso? Ambie mwenzako, mwambie umeanza kuelewa. Kuna uso unaitwa uso wa kibali. Uso wa nini? Uso wa nini? Na ndio ni maombi yangu Mungu akupe uso wa kibali. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa haraka kwa sababu ya wakati. Hallelujah. Aliyewakomboa mwenye akawainua akachukua siku zote za kale. Kitu kingine, je, umekwisha fahamu umbo lako na uso wako una mwingiliano mkubwa na kibali unachopata mbele za watu? Je, umekwisha fahamu umbo lako na uso wako una mwingiliano mkubwa na kibali unachopata mbele za watu? Je, umekwisha fahamu umbo lako na uso wako una mwingiliano mkubwa na kibali unachopata mbele za watu? Na ndio Biblia inasema katika Mwanzo 29:17. Na Elea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso. Hallelujah. Je, umekwisha fahamu? Umbo lako na uso wako una mwingiliano mkubwa na kibali unachopata mbele za watu. Katika shughuli zetu za maisha, katika shughuli zetu za nini? Siku baada ya siku. Umewahi kugundua mtu yeyote unayekutana naye, mtu yeyote unayekutana naye anapokuamkua ama anapokusalimia, kitu cha kwanza ama kukujulia hali, kitu cha kwanza huwa anaangalia hata kabla ya kukuuliza jina lako ni uso. Unapokutana na mtu yeyote yule mahali popote pale, anapoleta tu mkono wake anataka kukuamkua ama kukujulia hali ama anataka kujua wewe, kabla hata kuuliza wewe ni nani, anaangalia nini? Na kama uso ule unabeba kibali, atakukubali. Na kama uso ule unabeba roho ya kukataliwa, utakataliwa bila sababu. Utashangaa, mbona mimi nakataliwa? Matatizo si wewe, haujafungua lango la uso liwe na kibali. Kuanzia leo lango la uso wako linafunguliwa. Utaanza kuwa na kibali cha kutisha. Utaanza kuwa na kibali cha kukubalika. Popote walipokukataa utakataliwa tena. Maana lango la uso wako limefunguliwa. Katika jina la Yesu Kristo. Unapopata kibali mbele za huyo mtu, hata kabla hajakuuliza jina lako, hapo ndipo kwa njia moja ama nyingine atakukubali, ama kama utapata kibali atakukataa. Watu wengi wamekataliwa kwa sababu lango la uso wao limefungwa. Lilibadilishwa katika ulimwengu wa kiroho. Lango lako la muonekano wako. Wewe unaonekana wewe ni wewe, lakini kumbe katika ulimwengu wa kiroho ile sumaku ama ile neema ama ule utukufu ambao Mungu aliweka juu yako ulikwisha chakachuliwa kwa namna moja ama nyingine. Ndio ni maombi yangu mtoto wa Mungu, neema ya uso wako haitakachakachuliwa katika jina la Yesu Kristo. Je, umewahi amuru malaika uso wako akuhudumie ama kuleta kibali maishani mwako? Umewahi amuru malaika uso wako akuhudumie au kuleta kibali maishani mwako? Unahitaji kuamuru malaika uso akuhudumie. Malaika huyu kila unapoenda uwe na muonekano unaofaa kwa watu wanaohitajika katika jina la Yesu Kristo. Je, umewahi amuru malaika uso wako kukuhudumia ama kuleta kibali maishani mwako? Hallelujah. Waebrania 1:13-14. Kazi kuu ya malaika ni kutuhudumia. Waebrania 1:13-14. Kazi kuu ya malaika ni kutuhudumia. So usipowaamuru hawatafanya kazi. Malaika siku zote wanahitaji kuamuriwa. Unapowaamuru wanafanya kazi. Zaburi 91:10-11. Zaburi 91:10-11. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake, atakuagizia nini? Wakulinde katika njia zako zote. Malaika wa uso wako unapowaagiza ama unapowapa kazi wafanye, ndio wanaanza kukuhudumia.
Lakini usipo waamuru, watakuwepo tu watafanya chochote. Je, wajua, kudharauliwa au kupendwa kokote kule, huenda sambamba na kibali kilichoko kwenye uso wa mtu. Hallelujah. Kudharauliwa au kupendwa kokote kule, huenda sambamba na kibali kilichoko kwenye uso wa mtu ama muonekano wa mtu. Hallelujah. Hayo maswali yapo katika hiki kitabu ambacho ima somo nafundisha yapo katika hiki kitabu na kiita siri ya ukombozi wa kibali kilichofunikwa. Ndio hayo nimeeleza sana kwa undani. Je, wajua kudharauliwa au kupendwa kokote kule huenda sambamba na kibali kilichoko kwenye uso wa mtu. Kudharauliwa ama kupendwa kokote kule, kukataliwa ama kukubalika kokote kule, baraka au laana yote ile huenda sambamba na kibali kilichoko kwenye nini? Uso wa mtu. Je, una habari kwa uso wako ndio unabeba taswira ya mtazamo wa kibali maishani mwako mbele za watu? Je, una habari kuwa uso wako ndio unabeba taswira ya mtazamo wa kibali maishani mwako mbele za watu, wakupende ama wakuchukie? Je, una habari kuwa uso wako ndio unabeba taswira ya mtazamo wa kibali maishani mwako mbele za watu, wakupende ama wakuchukie? Wakati fulani ili watu wakupende ama wakuchukie inategemea taswira unayobeba katika uso wako ama unayobeba katika muonekano wako kwa ulimwengu wa kimwili ama ulimwengu wa kiroho. Hallelujah. Kitabu cha Mathayo 18:10 na Mwanzo 31:2-5. Na pia kitabu cha Mathayo 18:10. Niulize hili swali. Je, anga rohoni ya uso wako imebeba kibali cha kukubalika ama kukataliwa? Anga ya rohoni ya uso wako, anga rohoni ya nini? Imebeba kibali cha kukubalika ama kukataliwa? Kila mtu vile tunakaa hivi ana anga yake ya rohoni ya uso wake. Anga yako ya rohoni inabeba neema kukubalika ama kukataliwa? Anga ya nini? Ya rohoni ya uso wako. Anga ya rohoni ya uso wako imebeba kibali cha kukubalika ama kukataliwa? Utasoma Mwanzo 33:10. Inasema hivi. Yakobo akasema, sivyo kama nimekubalika machoni pako, tafadhali upokee zawadi yangu mkononi mwako, iwapo nimeona uso wako kama kuona uso wa Mungu, ukapendezwa nani? Kama nimekubalika usoni pako, nimekubalika wapi? Yaani kumbe uso, kila mtu ana anga ya uso, anga ya uso. Je, anga rohoni ya uso wako inabeba kibali cha kukubalika ama kukataliwa? Kutokana na anga ya uso wako, jinsi ilivyo ndio itafanya ukubalike ama ukataliwe. Watu wengi wamekataliwa, si kupenda kwao, wamekosa kibali kwa sababu anga ya taswira ya taswira ya mtazamo wa uso wao iliwanyima kibali mbele za watu. Nikuulize swali lingine. Je, watu wanapoona uso wako wanakufikiria ama kukudania nini? Watu wanapoona uso wako wanakufikiria ama wanakudania nini? Unajiona kuna watu wanaangalia uso fulani, wanakudania hata mtu pengine ni kahaba, ama mtu pengine ni mzinzi, ama mtu na waina fulani, ama huyu mtu ni mwizi, ama huyu pengine ni mtapeli, na hata pengine si hivyo kutokana na uso jinsi ulivyo. Uso. Nikupe andiko usinipige mawe hapo. Mwanzo 38:15. Inasema hivi. Yuda alipomuona alimdania kuwa ni kahaba. Alipomuona alimdania kuwa ni nini? Maana amejifunika uso. Kumbe kuna vile mtu anaweza daniwa kwa ulimwengu wa kiroho hata kitu kisio, kitu sio. Unaweza daniwa wewe ni mkatili. Unaweza daniwa kwa njia moja ama nyingine wewe ni mtu wa aina fulani. Kumbe ni madanio kutokana na vile anga ya uso wako ilivyo. Nataka useme ee Bwana Mungu. Vitu ambavyo watu wananifikiria ama wananidania ambavyo sivyo vizuri kutokana na mapenzi yako, naomba uniondolee.
Je, kibali cha uso wako kimefunikwa na nini? Kibali cha uso wako kimefunikwa na nini? Je, kibali cha uso wako kimefunikwa na nini? Je, kibali cha uso wako kimefunikwa na nini? Mithali 21:31. Mithali 21:31. Je, kibali cha uso wako kimefunikwa nini? Mithali 21, asamani, Mithali 24:31 nasema. Kumbe, leo tumesoma sana kumbe sio. Kumbe, angalia hapo pia. Kumbe, lote pia limemea miba. Uso wake ulifunikwa kwa viwavi na ukuta wake wa mawe umebomoka. Je, uso wako umefunikwa na nini? Yoke mwenza kumwambia uso wako umefunikwa na nini? Kuna watu wamefunikwa nyuso zao na harufu ya makelele. Harufu ya nini? Yaani ukienda tu mahali hata mteja akikuona tu anaanza kukupigia makelele. Unashangaa mbona? Si kupenda. Hata mwenzio mwanandoa mwenzako anapokuona tu makelele anaanza. Ambie mwenzao mwambie makelele yanafanya nini? Matatizo si wewe, ni harufu. Ambie mwenzao mwambie ni harufu. Si nini? Nikupe andiko hapo unielewe. Ayubu 39:25. Inasema hivi. Kila ipigwa baragumu yeye usema, aha, na usikia harufu ya vita. Usikia harufu ya nini? Toka mbali. Mshindo wa maakida na makelele. Kuna harufu. Ambia mwenzako mwambie, wewe uso wako unabeba harufu ipi? Uso wako unabeba harufu ipi? Watu wengi adui akitaka kukupiga anakubadilishia harufu ya uso wako. Harufu ya nini? Harufu ya nini? Je, harufu ya uso wako inakibali ama harufu ya uso wako imekataliwa? Yeremia 48:11-12. Yeremia 48:11-12. Yeremia 48:11-12. Moabu amestarehe tangu jana wake. Ametulia juu ya sira zake. Wala hakumiminwa kutoka chombo kimoja kutoka chombo kingine. Wala hakuenda kufungwa. Kwa hiyo lada yake anakaa nayo, wala harufu yake haikubadilika. Geukia mwenzako mwambie, wapi harufu yako? Unakaa na harufu yako na lada yako ama tayari ilishabadilishwa? Ndio unasikianga mtu anasema sina taste na huyu mtu. I don't have psych with such like a person. Na unashangaa, I don't have a taste with him. Sikupenda harufu. Ambie mwenzako mwambie harufu imebadilishwa. Harufu imefanya nini? Nataka useme e Bwana Mungu. Popote waligeuza harufu ya uso wangu. Popote walifunika uso wangu. Na roho ya viwavi. Roho ya vidudu. Leo ninaondoa hivyo vidudu. Katika jina la Yesu Kristo. Soma Isaya 14:11. Inasema Isaya 14:11 inasema, fahari yako imeshushwa hata kuzimu na sauti ya vinanda vyako. Funzo umetandazwa chini yako na vidudu vinakufunika. Vidudu vinafanya nini? Mtu anaweza funikwa na vidudu. Unasikia kuna mtu anakaa, unasikia kama utitiri. Ama unafunikwa. Sijui nikisema utitiri, I don't know if it is the right Kiswahili. Najifunza Kiswahili jamani. Kumbe nimepatia. Oh, Roho Mtakatifu ashukuriwe na mwalimu anayenifundisha. Haleluya. Yaani kwa namna moja ama nyingine mtu anafunikwa. Uso wa mtu unaweza funikwa na kitu cha aina fulani. Nataka ujiulize, uso wa mikono yako umefunikwa na nini? Je, mikono yako ni mikono ya baraka, mikono ya kuleta vitu ama imefunikwa na uso wa kuleta hasara? Miguu yako imefunikwa na nini? Miguu, uso wa miguu yako umefunikwa na nini? Kuna watu ambao wanasema, unajua watu wananichukia, watu wananipendi. Pengine miguu yako haina agano. Wewe unatembea tembea tu kila mahali kwa wakati hata pasipo hata unasema, "Oh, ndugu nimefika." Miguu inatakana iwe na agano. Yoke mwenzako mwambie, miguu yako ina agano mwenzangu. Inatakana ifike mahali, miguu yako inaenda mahali ambapo unahitajika kwa wakati unaohitajika na unakubalika na unapata baraka hapo mahali. Katika jina la Yesu Kristo. The time has come. Your feet must have a covenant so you go to the right places where people celebrate you but not tolerate you. I shall go to places, you go to places where you are not tolerated but to places where you are celebrated. Because you are a celebrity.
Yatakana uende mahali ambapo watu wanakufurahia, si mahali ambapo watu wanakuvumilia. Ah, ah. Hallelujah. Mimi daktari wenu Skenga, mahali popote ambapo Bwana hajanituma ama hajanielekeza, si rahisi niende pale kwa sababu najua watanivumilia. Nataka niende mahali ambapo Bwana ameshaagiza, najua nitafurahiwa na Bwana atapokea utukufu katika jina la Yesu Kristo. Unaweza unatoka tu mahali unajipata umeenda kwa ndugu yako ama kwa dada yako, unaenda kwa wakati ambapo hautajiki, ama kwa mandugu mahali ambapo haitajiki. Ama kuna wengine unapata miguu yako inaenda kwa biashara ya mandugu zako sana, kila wakati ukienda hata unaenda huko wanasema ndio huyu amefika. Hata ukipewa chai haukunywi chai, unalamba chai, unalamba lamba chai, na umbea ndio unakuwa mwingi sana na fitina. Unaona vile kanisani kulikuwa sijui nini na nini na nini. Ah, ah, miguu yako inahitaji kuwa na agano. Nataka useme e Bwana Mungu, kuanzia leo miguu yangu iwe na agano katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini miguu iwe na agano? Usinipige mawe nikupe andiko. Mithali 25:17 inasema, mguu wako usiingie katika nyumba ya jirani yako ila kwa kiasi. Ila kwa nini? Ila kwa nini? Asija akakukinai na kukuchukia. Ah, ah, nirudie tena hapo. Mithali 25:17. Mguu wako usiingie katika nini? Nyumba ya jirani yako ila kwa nini? Asija akakukinai na kukuchukia. Miguu yako isipokuwa na agano utachukiwa. Miguu yako isipokuwa na agano watakukinai. Ndio inatakana miguu yako iwe na agano. Ujipate mahali ambapo panahitajika. Hata miguu yako ikiwa na agano, unataka kununua ardhi, unakuja unapata unanunua ardhi kumbe iliyo na madini. Unanunua sehemu ambayo inafaa katika jina la Yesu Kristo. Wakati umefika kwa neema ya Mungu. Hata viungo vya mikono yako, masikio yako inahitaji yawe na agano. Masikio yawe na nini? Kwa sababu masikio yasipokuwa na agano, unahitaji kila neno unalolisikia linakufaa. Kuna maneno mengine masikio yako yakiwa na agano. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7:51 inasema masikio yao na mioyo yao inahitaji kufanyiwa tohara. Yaani hiyo ni agano. Hata shingo zao zinahitaji kufanyiwa agano. Kuna mambo mengine unapoyasikia unakuwa ni kama umesikia ni kama hujasikia. Kwa sababu masikio yako yana nini? Yana nini? Hujaelewa. Utafanya nini wakati ambapo mtu unayempenda sana ama watu uliowasaidia sana wamekuinukia, utafanya nini? Hapo ndipo unahitaji kuwa na agano la Mungu. Ukiwa na agano, Mhubiri 7:21 inasemaje? Mhubiri 7:21 inasema, tena usitie maneno moyoni mwako maneno yote yaliyosemwa, usije ukamtikia ukamsikia mtumwa wako mwenyewe hali anakutukana. Na kusaidia hapo, Mhubiri 7:21. Tena usitie moyoni mwako maneno yote yaliyosemwa, usije ukamsikia mtumwa wako mwenyewe hali anafanya nini? Anakutukana. Kuna vitu vingine masikio yako yakiwa na agano, utakuwa kama mtu anayekula mua. Mtu anayekula mua ama anayetafuna mua, kwa namna moja ama nyingine utamu unaingia. Lakini ile nini? Mnahitaji kwa Kiswahili. Maganda yanafanya nini? Yaani kila mtu anayekufaa na nini, na ni mambo yanayokufaa unayaingiza, yasiyokufaa yanakuwa unaachana nayo. Na hivyo itakusaidia kuishi na kila mtu hapa duniani. Kwa sababu hapa duniani utakutana na watu na viatu. Hapa duniani utakutana na watu tofauti tofauti. Lakini lazima ukuwe na stamina na shock absorbers ya kukabiliana na kila mtu. Bure utakosana na kila mtu na utachukia kila mtu, na kila mtu hapa duniani ana umuhimu wake na kila umuhimu una mtu wake. Ah, ah, wewe unielewi. Yesu Kristo aliangalia kila mtu na umuhimu wake na kila umuhimu na mtu wake. Alipoangalia akaangalia akaona hapa kwa namna moja ama nyingine, kwa masuala ya kuchunga kanisa, mtu anayeweza kuchunga kanisa Yerusalemu, wacha nimwachilie mtume nani? Mtume nani? Achunge kanisa. Lakini masuala ya kutunza mamangu mzazi, akaona mtu mwenye upendo sana ni nani? Yohana. Akaona huyu acha. Kila mtu ana umuhimu wake na kila umuhimu una mtu wake. Hujaelewa? Hujaelewa? Hata unaenda mahali pengine hata mtu amefariki ama nini,
inafika mahali pengine hata wewe mwenyewe uweze kuchimba kaburi, uweze fanya nini, lakini kuna mtu ambaye anaweza kufanya hiyo kazi. Yani hiyo ndio umuhimu wake. Kila mtu ana umuhimu wake na kila mtu ana uzuri wake. Sioni kama unanielewa. Na kila umuhimu una mtu wake. Na ndio unaona Mungu anapoita watumishi wa Mungu, sisi wote ni watumishi, lakini neema zetu hazifanani. Sio kama unanielewa. Unapata katika Wakorintho wa kwanza 12:7, Wakorintho wa kwanza 12:4 mpaka 8. Wakorintho wa kwanza 12:4 mpaka 8 inasema, pana tofauti ya karama, bali Roho ni yule yule. Karama inapeana na ofisi ya Roho Mtakatifu. Hapo ndio kuna karama 9. Hapo ndipo unapata neno la maarifa, neno la hekima, kupambanua roho, miujiza, uponyaji, imani, unapata kwa njia moja ama nyingine lugha, kutafsiri lugha, na hata kwa njia moja ama nyingine. Hiyo yote ziko 9 pale. Lakini anasema pana tofauti ya huduma, lakini Bwana ni yule yule. Huduma inapeanwa na ofisi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Waefeso ina akasema, wengine akawaita kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji, na wengine walimu. Na hata hawa mitume wako ndani ya aina tofauti tofauti. Wote ni mitume, lakini wote wafanani katika utendaji kazi. Alafu inasema pana tofauti ya utendaji kazi, lakini Mungu ni yule yule atendaye kazi ndani ya wote. Ofisi ya utendaji ni ofisi ya nani? Ya Mungu. Sasa hizi ofisi tatu, kila ofisi ina kazi yake. Kuna ofisi ya Roho Mtakatifu, kuna ofisi ya Bwana wetu Yesu Kristo, kuna ofisi ya Mungu. Ofisi ya utendaji ni ofisi ya nini? Unapapata wote wanaweza kuwa walimu, lakini walimu wote hawafundishi somo sawa. Kuna wengine ni wazuri sana mambo ya hisabati ama hesabu, wengine mambo ya sayansi, wengine mambo ya nini? Wengine mambo ya literature ama lugha, kwa sababu wote ni walimu, lakini hata wote ni madaktari, lakini kila mtu ana area of specialization. Hivyo ndivyo Mungu anapoita hata watumishi wake, anakuita kwa eneo fulani. Kutokana na ile eneo, anakuita kukidhi mahitaji ya watu fulani katika ile eneo, matatizo yao yanayokidhi mazingira yao, mahitaji yao na haja zao. Sasa mimi sikenga nimeitwa vile unaniona tu hivyo. Hallelujah. Nimeitwa nizungumuze na wewe vile nazungumuza na wewe, utakapoelewa ndio Mungu anafanya kazi maishani mwako tu. Hallelujah. Mimi nimeitwa tu kuwa mwalimu wa mstari kwa mstari. Mwalimu wa nini? Na vitu vingi ambavyo huwa navifundisha ukiviangalia angalia unaweza kuona ni kama havina maana, lakini baadaye utaona kumbe vina maana unapofundishwa. Nilipoanza nikiongea mambo ya uso ulishangaa, mbona leo anaongea uso? Lakini sasa nimeanza kujua, pengine umeanza kuona ni kwa nini tushughulikie uso. Kwa nini tushughulikie nini? Sasa nataka tuombe. Hallelujah. Sema e Bwana Yesu. Uso wangu hautabadilishwa. Popote walibadilisha uso wangu katika ulimwengu wa kiroho, nafungua uso wangu katika jina la Yesu Kristo. Popote walinigeuzia uso, wakaniwekea uso wa wanyama, wakaniwekea uso wa kutojulikana, uso wa kutopata kibali, uso wa kuchanganyikiwa, uso wa kuhusishwa na tabia nisizozifanya, uso wa kubadilika badilika, uso wa utupu, uso wa ukiwa, uso wa hukumu, wakati umefika. E Bwana Mungu, naomba ufungue uso wangu. E lango uso, funguka sasa, funguka sasa, nipokee kibali katika maisha yangu. E Bwana Mungu, uso wangu au mng'ao wangu uliokunjamana, nafungua kibali cha uso wangu. E Bwana Mungu, baraka au laana maishani hutegemea uso alionao mtu. E, wakati umefika. Uso wangu, kibali cha uso, funguka sasa, funguka sasa. E Bwana Mungu, waamuzi au wabeba hatima wa kibali cha mafanikio yangu hawatafunikwa, wasinione, na wafungua sasa. E Bwana Mungu, yeyote anatembea na uso wangu leo ninamuondoa,
anayetembea na uso wangu, anayetembea na sura yangu katika ulimwengu wa kiroho, leo anaachia. Nakupa ili andiko, tunataka tuombe. Nakupa haya maandiko ni ya kuomba. Haya maandiko yanatuelekeza katika kuomba. Geukia mwenza kumwambia, nani anatembea na nyota ya kibali cha uso wako? Ayubu 4:12-17. Basi niletewa neno kwa siri, sikio langu likasikia manongono yake, katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku. Hapo usingizi mzito uangukia kwa wanadamu, hofu iliniangukia na kutetema, iliyotetemesha mifupa yangu yote. Ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu. Pepo ilipita nini? Na nywele za mwili wangu zilisimama. Hiyo pepo ilisimama kimya, nisiweze kutambua sura zake, nisiweze kufanya nini? Kumbe kunayo aina ya mapepo yanakamata sura ya mtu, wanatembea na sura ya mtu. Hakuna mtu muovu atatembea na sura yako, katika jina la Yesu Kristo. Je, uso wako umeangaziwa na nuru ya Mungu inayoleta kibali, ama uso wako umefunikwa giza? Wakati umefika. Mungu nakupe upendeleo katika uso wako. Alafu geukia mwenzako mwambie, rafiki yako ananoa vipi uso wako? Ni nani ananoa uso wako jamani? Je, anaunoa kwa vizuri ama vibaya? Mithali 27:19 inasema hivi. Samahani, Mithali 27:17. Chuma hunoa chuma, chuma hunoa nini? Ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Sasa geukia mwenzako umwambie, rafiki yako ananoaje uso wako? Anaunoa, anakupa maagizo ama mashauri yanayofaa, ama anaunoa kwa ubaya? Wakati umefika. Kibali cha uso wako kinanolewa katika jina la Yesu Kristo. Nataka useme, e Bwana Mungu, uso wangu hautabadilishwa. Tusome hili andiko. Haya maandiko yanatusaidia katika mahali ambapo vitu ambavyo tunaenda kuombea. Isaya 29:20-24. Kwa maana mwenye kutisha ameangamizwa, naye mwenye dharau amekoma, nao watu watazamia uovu wamekatiliwa mbali. Hao wamfanyao mtu kuwa amekosa katika neno, na kumtegea mtu, kumtegea mtego yeye aonyaye langoni. Yeye aonyaye nini? Nataka useme, kila mtego niliotegewa langoni mwangu, leo unaondolewa. Na kumgeuza mwenye haki kwa kitu kisichofaa. Yuko mwanza kumwambia, mwenye haki mwenzangu, wapi walikugeuza kuwa kitu kisichofaa? Basi Bwana aliyemkomboa Ibrahimu asema hivi. Bwana aliyemkomboa nani? Katika habari za nyumba ya Yakobo. Yakobo hatatahirika sasa, wala uso wake hautabadilika rangi yake. Yuko mwanza kumwambia, hii uso ni wako ama tayari ulishabadilishwa? Ukitaka kujua uso una maana, hakuna kitu katika mwili wa mwanadamu unafanywa urembo mara kwa mara kama uso. Unatazama tazama hata kwa kioo, uso una maana. Hata kuna wengine ambao hawajitambui sana, wanafika mahali mpaka wanataka kubadilisha sura zao. Usibadilisha sura yako. Kama Mungu alikuita kuwa mweusi, wewe kubali tu kuwa mweusi. Kwa sababu mweusi pia wanasema cheusi mangala na cheupe dawa. Kubali tu jinsi ulivyo. Sioni kama unanielewa. Jikubali tu jinsi ulivyo. Ayubu, mhubiri akasema, wimbo ulio bora Suleimani akasema, mimi ni mweusi mweusi lakini napendeza. Ni vile tu jua imeniunguza, na watoto wa mamangu waliniacha nikaunguzwa na jua nikiangalia nini? Misabibu. Siku moja nikaenda uzunguni. Niko na hudumu katika kikao cha Umoja wa Mataifa, niko na hudumu kwa vikao fulani na ba vitu fulani fulani. Wameniita katika masuala ya maombi na nini na nini. Baadaye nikaona kama nimepata kibali, kila saa wanasema mimi ndio niombe, mimi ndio nitoe neno. Hata kabla kikao kianze, ndani ya dakika 5 unapewa nafasi. Sasa nikasikia wazungu mahali pale wakasema, mbona huyu mtu yuko hivi na hivi? Mbona nikaona ni kama wanaongea old is why black man sijui nini na nini. Mimi sikujibu hiyo, sikutoa hilo fumbo hapo. Nikanyamaza kwanza, nikaimezea, nikajisanya nguvu, nikajua mahali penye nitajibia. Ambia mwenzao, mwambie matatizo yako unaropokwa ropokwa mapema. Kuna vitu vingine unavinyamazia kwanza. Sasa katika kuhubiri kwangu hiyo siku,
Nikasema, I'm proud because I'm a black man. Because the first man that God created, he created him out of clay. And clay, when we look at the texture and the color of the clay, it is always black. It is not white. Which means the first man that God created was a black man. All these other people, they are not the origin of what God created. Nikaona wananikazia macho, wananiangalia, nikawa nimejibu. Nikawa nimefanya nini? Na message ikakuwa delivered. Yani nikasema, kutokana na Mungu alipoumba mwanadamu. Mwanadamu wa kwanza, Biblia inasema, Mungu alimuumba kwa udongo mfinyanzi. Na udongo mfinyanzi haujawahi kuwa rangi ambayo ni nyeupe ama rangi ya mzungu. Udongo mfinyanzi rangi yake ni nyeusi. Kumaanisha mtu wa kwanza ambaye Mungu alimuumba alikuwa ni Mwafrika na alikuwa mtu mweusi. Jikubali jinsi ulivyo. Hambia mwenza kumwambia jikubali jinsi ulivyo. Hambia mwenza kumwambia mbunu unataka kujibadilisha rangi. We jikubali jinsi ulivyo. Haleluya. Wakati umefika. Nataka tuombe. Nataka useme e Bwana Mungu. Kibali cha uso wangu hakitabadilishwa katika jina la Yesu Kristo. E uso wangu, pokea upako wa kung'arishwa. Leo ninaona uso wa mtu king'arishwa. Leo naona uso wako unang'arishwa. Leo naona uso wako unang'arishwa. Na upako wa Roho Mtakatifu. Zaburi 115, Zaburi 115 inasema, na divai imfurahishe mtu moyo wake, aungaze uso wake kwa mafuta, aungaze uso wake kwa nini? Naona Mungu aking'aza uso wako. Mungu anaangaza juu ya uso wako. Uso wako utakubalika tena. Ndio kusoma Hesabu 6:22 mpaka 27. Hesabu 6:22 mpaka 27. Hesabu 6:22 mpaka 27. Inasema, e Bwana uniangazie uso wako. Akasema, hivi ndivyo mtaweka jina langu juu ya wana wa Israeli ili niwabariki. Baraka ni roho na pia laana ni roho. Inapoekwa juu ya mtu kwa namna moja ama nyingine, mtu huyo anapokea kibali. Kwa nini tushughulikie hili somo? Kwa sababu kuna aina ya mapepo ama nguvu za giza huwa zinatangulia mbele za mtu ama zinarudi nyuma ya mtu, zinamfuatilia nyuma. Mtu akienda mahali anakubalika, baada ya kipindi fulani hata anatafuta kazi wanamkubali kubali, akishatoka wanamwambia rudi siku nyingine, unapata wale watu ni kama tena hawakuelewi, kibali kilifutika. Ama mtu akienda mahali kwa namna moja ama nyingine, akishatoka ndio watu kwa njia moja ama nyingine wanakuwa ni kama hawamtaki tena, inakuwa kibali kimevurugwa. Na ndio wakati umefika. Kibali chako hakitavurugwa tena. Kibali chako. Sio, simame kwa miguu yako mwanangu. Simama tu. Simama mwana wa Mungu. Nataka tuombe. Ninataka tuombe ndani ya dakika chache hizi. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nafundisha jinsi nafundisha? Nataka uelewe. Unapoelewa maombi kwangu inakuwa rahisi tu. Haleluya. Tochi ya Mungu itamulika katikati yetu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini nimetaka kwanza uelewe. Kwanza ufanya nini? Yeah. Hallelujah. Nataka useme e Bwana Mungu. Yeah. Nafungua lango. Nafungua lango. La kibali cha uso wangu. Kibali cha uso wangu. Hakitafungwa tena. E Bwana Mungu. Yeah. Ng'arisha kibali cha uso wangu. Popote walifunika uso wangu. Popote kibali changu kilivurugwa. Katika ulimwengu wa kiroho. Kibali changu hakitavurugwa tena katika jina la Yesu Kristo. Ee Mungu wa kibali, nipe kibali cha kukubalika. Nipe kibali cha kukubalika. Nipe kibali cha kukubalika. Popote waligeuza rangi ya uso wangu, nyota ya uso wangu, kibali cha uso wangu, anza kung'aa tena. Ninang'arisha malango ya kibali cha uso wangu. Nitaanza kuonekana katika njia kuu. Uso wangu hautafunikwa giza. Kila roho inayofunika giza katika maisha yangu sitafunikwa tena. Omba mtoto wa Mungu ndani ya dakika mbili tatu kabla ni kuombe. Omba umwambie Mungu. Omba, omba, omba mwana wa Mungu. Fungwa. Omba, endelea kuomba mwana wa Mungu.
kiroho. Chochote ulifunikwa nacho katika ulimwengu wa kiroho. Omba mwanangu, omba, omba, omba. Rababa shaka, rababa baba. Rapako, rababa shikiri baba. Omba. Sioni kama unaomba jamani. Mwambie Bwana lango la uso wangu. Lango la uso wangu unafungua linafunguka. Lango la uso wangu alitatekwa. Lango la uso wangu alitabadilishwa. Kwa nini tushughulikie lango la uso? Watu wamefanywa kitu kisichofaa. Face matters. Wamegeuzwa. Sikupenda kwao. Lango la uso wako liligeuzwa. Unakutana na watu wasiofaa. Umbo lako liligeuzwa. Umbo lako lilibadilishwa. Omba mtoto wa Mungu sema lango la uso wangu nalifungua katika jina la Yesu Kristo. Ripa shekere baba zikiri baba zakara baba zekere bobo zaya. Makara baba zikiri mama zakara baba kolo bobo zaya. Sioni kama unaomba mwanangu. Omba mwana wa Mungu, ombea lango la uso wako. Kuanzia leo hautakataliwa tena. Kuanzia leo utakuwa mtu wa kukubalika. Kuanzia leo neema ya Mungu itakuwa juu. Omba mtoto wa Mungu, omba, omba, omba. Ripa sekere baba saya. Ya makoro baba sikiri mama sakara baba. Ya makara baba shikiri mama saka. Mekere baba zikara baba. Makapapa koro baba zia. Makopopo kara baba zakara baba zaya. Haya. Kataa roho zinakufuatilia nyuma na roho zinazotangulia mbele yako ili kufuruka na kubariki kuharibu kibali chako. Fungua lango la uso wako. Fungua lango la uso. Fungua lango la uso. Fungua lango la uso wako. Pakorobobo shakara baba zaya. Lango la uso wako. Utakutana na watu wanaofaa. Utakutana na watu wanaofaa katika jina la Yesu Kristo. Sioni kama unaomba, ningekuwa ni wewe ningefungua lango la uso wangu. Mara kwa mara nimekutana watu wanaowasiwa. Nimekutana watu. Oh. Oh mwana wa Mungu. Oh mwana wa Mungu, omba. Shakara baba saya. Yepokoro bobo shakara baba saya. Rimama sekere baba shikiri mama sakara baba. Rimama sekere bobo kara baba kaya. Repokoro bobo shakara baba. Yakara baba saya. Fungua malango ya uso. Fungua malango ya uso. Fungua malango ya uso. Popote walikubadilishia uso wako, wakakuwekea uso usiofaa, ukakosa kibali mahali ambapo unaenda, ukakosa neema. Popote unapoenda unakataliwa, unakutana watu wasiofaa. Ripapa sekere bobo zaya. Makoro bobo shikiri baba. Ramama sekere bobo shakara baba zaya. Makara baba shikiri baba zakara baba zaya. Makoro bobo zikiri mama zakara baba kuya. Zimakara baba zekere baba shakara baba zaya. Yapakoro bobo shikiri mama zakara baba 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 baba. Yakara baba zikiri mama zakara baba kaya. Yapakoro bobo zakara baba zaya. Sioni kama unaomba. Kata mwana wa Mungu. Kata, kata, kata. Yakara baba zekere baba zaya. Makoro bobo zikiri mama zakara baba kaya. Yapakoro bobo zikiri mama zaya. Kata. Amuru malaika wa uso wako. Amuru malaika wa uso wako. Amuru malaika wa uso. Mwambie shughulikia uso wangu. Uso wangu hautatekwa tena. Uso wangu hautafungwa tena. Popote walikamata uso wangu, nisikutane na watu sahihi. Nisikutane na watu wanao nifaa katika hatima yangu. Nafungua malango ya uso. Fungua malango ya uso. Naona kuanzia sasa uso wako utakutana na watu wanaofaa. Uso wako utakutana na watu wanaostahili katika jina la Yesu Kristo. Makara baba zi
zikiri baba saya. Makoro baba zikiri mama sakara baba saya. Popote walikeuza uso wako, wakakuweka kwa namna moja na watu wasiostahili, uso wako ukabadilishwa. Popote ambapo adui amekuwa akitembea na uso wako, lango la uso wako linafunguliwa. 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 Rapa pa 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 pa. Yekere baba zekere baba zaya. Yekere baba zikiri mama zakara baba zaya. Makoro baba zakara baba kaya. Yemokoro baba zikiri mama zakara baba. Yemokoro baba zikiri mama zakara baba zia. Sioni kama unaomba mwanangu. Ningekuwa wewe ningeomba zaidi ya hapo. Anayetembea na uso wa biashara yako, anayetembea na uso wa vitu vyako, anayetembea na utambulisho wako, omba Mungu akurejeshe uso wa uzao wako, uso wa maisha yako. Mwambie Bwana, nirejeshe uso wangu, nirejeshe kibali cha uso wangu katika jina la Yesu Kristo. Nirejeshe kibali cha uso wangu, nirejeshe kibali cha uso wangu. Ripapa sekere bobo shakara baba saya. Mama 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 mama. Kama ningepata daftari mahali, plain paper mahali. Ya karababa zikiri baba zakara baba zaya. Ya pakoro babo zikiri mama zakara baba zaya. Umakoro babo shikiri mama zakara baba zaya. Makopo pokara baba zikiri baba kaya. Mekere baba zikiri mama zakara baba kolo babo zia. Makoro babo zikiri baba zaya. Makoro posa kara baba zia. Makara baba zikiri mama zekere bobo. Sioni kama unaomba, omba, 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 omba mwanangu, omba, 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 omba. Ya karababa zikiri mama zaya. Ya karababa zikiri mama zakara baba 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 baba. Ya karababa zikiri mama zakara baba. Mekere baba zikiri mama zakara baba zaya. Ramama zikiri baba zia. Napo mwangalia huyu binti hapa, huyu binti hapa, huyu huyu, kuna kitu ambacho naona kwako. Rapa zikiri baba zaya. Shekere baba zikiri mama zakara baba. Zimakara baba zaya. Who is this? Shakara baba zaya. Karababa zikara baba zia. Ni wewe. Yani ni kuangalia hivi nimeona hivyo. Naangalia nimeona kitu kama hiki. Nimeona M-A-G-R-E-T. N-O-S-I-G-W-A. Endelea tu kuomba bini, endelea kupata ufunuo wake. Sakara pako shekere bobo zakara baba zaya. Shepukoro bobo zaya. Napangalia katika ulimwengu wa kiroho, naona kama Stella. Rapakusha paka, lakini kama marehemu. Napelekwa mbali. Na huyu ni nani? Naona bado kitu hapa. Naona kitu kama hiki. Sakarapa kosha karababaza. Mama tu, hiyo ndio ufunuo napata. Na kutazama hapa, naendelea kupata ufunuo kuhusu mtu. Endelea kuomba, mimi nimepata ya huyo. Shakarababazaya, nimeona vitu kama hivi. Wakati ambapo namwangalia nimekuwa napewa hizi taarifa. Endelea tu kuomba. Endelea kuomba. Ropo sekere baba zaya. Napo muona huyu, naangalia huyu. Naona S-T-E-L-L-A. Huyo ni nani? Namuangalia, napangalia. Koropo sekere boka pakoshe bolaka baba zaya. Mikiripoko shapakolo baba zaya. Naona kama mkoa. Shekere bobo zaya. Makarababa. Zokolo bobo shakara baba zaya. Naona kama mkoa wa Simiyu. Rapakura baba shekere bobo zaya. Alafu ninaona katika ulimwengu wa kiroho. Nimekuwa ninaona, naona M-A-G-R-E-T. Huyo ndio nani? Mimi. Ndio wewe. Wakati ambapo naendelea nikaona N-O-S-I-G-W-A. Babangu. Babako. Katika kipawa ambacho Bwana alinipa, huwa ninaona, nasikia, naona vitu, naona herufi. Mimi naona tu, nimemuona hivi, naona. Nakuja tu kwako, haleluya. Wewe endelea kuomba, nakuja kwako. Katika jina la Yesu Kristo.
Alafu nikaona hii STELLA. Mtoto wangu. Eh? Mtoto wangu. Alafu nikaambiwa nenda mpaka mkoa wa Simiyu. Ndio anakofanya kazi. Ndio anapofanya kazi. Mm-hmm. Alafu kuna kitu kingine ambacho nakiona. Ninaona kitu kama hiki. Ni marehemu mamangu. Rapakusha makiri babasaka rababazai. Katika ulimwengu wa rohoni, Mungu anakusudia kukufanya mtu kuwa mtu mkuu. Lakini kumekuwa na roho ambazo, neza zita ascentral spirits. Ambazo mara kwa mara zinainuka roho za kiukoo, ili kupiga maendeleo na kupiga uchumi. Kila unapopanda, unajipata umeshuka. Kila ukitaka kufanya vitu, sijui kama ni kweli. Ni kweli. Sijui kama watu wanapenda hii tochi nayo tembea nayo ama mnachukia. Mnapenda kama hii? Hallelujah. Mnapenda kama hii? Haya, sasa ambia mwenzako, mwambie nabii muonaji anataka kukuona pia wewe. Hallelujah. Nakuja tu kwako. Askofu, hii ndio kipawa huwa kinanibadilisha, kinanitofautisha katika utumishi wangu. Hallelujah. Ewe sema tu e Bwana Yesu. Niko mahali hapa. Kila maagano fuatilizi. Yanayonifuatia katika ulimwengu wa kiroho hayatanifuata mimi katika jina la Yesu Kristo. Kila roho fuatilizi zinazonifuata kuzuia hatima yangu nisiende viwango vingine, ninaenda popote walinifunika katika ulimwengu wa kiroho. Faraja uko wapi? Faraja, jina kama Faraja, where are you? Sasa nataka Faraja ambaye ana mume anaitwa Msigwa. Ndio mgani kwa hawa? Eh? Wewe njoo tu ndakupa kwa sababu ujumbe umekuja, hata nitakupa tu ujumbe wako. Huyu ya kwake imewahi. Msigwa ni nani? Ama niandike vile naona. Sasa wewe kuna ujumbe ambao unataka kukupa. Wewe pia kuna ujumbe ambao unaupata na endelea naona taswira yake, nakupa tu sasa hivi. Sema e Bwana Yesu. Naomba kwa neema ya Mungu. Wakati umefika. Kila maagano fuatilizi yanayonifuata ili kuzuia hatima ya maisha yangu. Maisha yangu hayatazuiliwa katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana Mungu, wakati umefika. Kila maagano fuatilizi yanayonifuata ili kuzuia mwanga wa maisha yangu, mwanga wa maisha yangu utang'aa. Ile tumenyanyua tu mikono, nasikia roho ya Bwana ananinongonozea kitu hapa. Ananiambia mwanangu, kuna watu hapa naenda kuwapa vibali vya kimataifa. Naona katikati yetu, naona watu 13, naona nambari na, naona kama 13. Nikiona hiyo 13 tayari ndio huyo wa kwanza, wa pili ndio huyo wa tatu, wa nne, wa tano na wa sita na wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10 na 11 na 12 na 13. Baba, nichukulia watu 13 popote walipo ambao unaniambia unawapa kibali cha kimataifa. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Hao watu tayari ndio hiyo neema ya Mungu juu yao. Neema ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Wa kwanza ndio huyo, ndio hiyo wanaendelea kukuzwa mmoja kwa mwingine. Wengine mmoja kwa mwingine, watakuwa 13. Wako 13. Nasikia roho Bwana akiniambia 13. Pokea hiyo neema. Kuna watu wako mahali hapa, watasoma kimataifa. Rapakora pakoshe pana kama masaya. Mekere baba saya pakolo baba si. Wako 13, wako 13. Katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo kibali cha kimataifa. Pokea hiyo kibali cha kimataifa. Ripa
Baba sekere baba shakara baba zaya. Nekere baba zikiri baba ka. Makopo pokara baba zina. Kimaarisha kimataifa. Wakubwa kwa wadogo. Wanapokea mafuta kimataifa. Makoro baba zakara baba zaya. Kuna watu katikati yetu hapa. Bwana anawapa huduma za kimataifa. Baba nichukulia watu popote walipo. Roho Bwana nichukulia popote walipo. Baba katika jina la Yesu Kristo. Tayari ndio hiyo mafuta juu yao. Hayo mafuta yanakwenda kila mahali. Hayo mafuta yanafanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Makoro baba zikiri mama saya. Makopo pokara mama zikiri baba. Makoro baba zikiri mama zakara mama kaya. Makopo kiri mama zakara baba. Makoro baba zikiri baba. Weka tu mikono yako mbele za Bwana. Sema ee Bwana Mungu. Kila kifuniko walichonifunika nacho katika ulimwengu wa kiroho, wakati umefika, na kiondoa, na kiondoa, na kiondoa, na kiondoa. Kila kifuniko walichofunika nacho maisha yangu hayatafunikwa tena, hayatafunikwa tena. Ee taa ya Mungu, anza kuniangazia, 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 anza kuniangazia. Weka tu mikono yako mbele za Bwana. Naona Roho Bwana akiniambia malaika anatembea katikati yetu. Anaanza kuguza nyuso za watu. Kuna watu nyuso zao zinaguzwa na kibali. Kuna watu nyuso zao zinaguzwa na kibali. Pokea hicho kibali, maana guzwa na malaika. Malaika mwenyewe anatembea akiwahudumia. Wanaume kwa wanawake wanaanza kuguzwa na roho ya malaika. Malaika anaguza nyuso zao. Malaika anatembea akiguza nyuso za watu. Anaguza nyuso, anaguza nyuso, anaguza nyuso. Wote ambao walipita, walipitanishiwa, wasaidizi wa hatima, nyuso zimefunguliwa, nyuso zinafunguliwa. Nyuso zimefunguliwa, nyuso zimefunguliwa, nyuso zimefunguliwa. Malaika wanatembea, malaika wanatembea, malaika wanatembea. Pakoro bobo shekere baba zakara baba zan. Makoro bobo zikiri mama zakara baba. Makopopo kiri baba zikiri mama saya. Makoro bobo zakara baba. Ya makara baba zikiri baba zia. Malaika wanaendelea kutembea katikati yetu. Malaika wanaendelea kutembea. Pakoro bobo zikiri baba. Zimokoro bobo zikiri mama zakara baba zan. Wanaendelea kuguza hatima za watoto wa Mungu. Naona kuna mtu pale katikati. Kuna watu wawili pale katikati. Naona malaika anatembea juu yao. Naona uwepo wa malaika. Roho Bwana akiniambia, kila kilio waliolia, Bwana amefuta hiyo machozi katika jina la Yesu Kristo. Kila kilio walicholia, hawatalia tena. Hawatalia tena. Kila kilio walicholia katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili, wamekuwa kilia mwaka baada ya mwaka, kilio kinaondolewa. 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 Baba, unaona huyo kijana vile anatembea? Yule kijana in white. Mwana, nasikia kama muulize mwana wa Esau. Mtoto wa Esau, nasikia mtoto wa Esau. Kere popo popo. Yani anatembea hivi, nasikia na muulize, uliza mtoto wa Esau ndio nani. Naona anatembea, naona kama mtoto wa Esau. Shakara baba zakara baba zaya. Pakoro babo shakara baba baba baba. Mtoto wa Esau. Esau ni nani? Kepo kiripakosha balaka baba zaya. Nakuja tu kwa kila mmoja. Sepokora pakisa karababaza. I see something like this. New age. It is coming into my spirit. Sapatura pasikiri baba shakarababaza. Ramasikiri babo shakarababaza. Something like this. Also coming into my spirit. Green. Eh, because what I'm seeing, can I show you?
Ni jina la kampuni yangu. I see the Lord speaking to me. This is how I see. This is how I see in the spirit. I see. I have seen this. And along the way, it has come. I see coming to me. In this new age, God wants to bless this company called Green Nation. It's going to establish the work of your hands. I see Green Nation Company. Green Nation Company. Green Nation Company. Be serious with the move of God. Pakura pasheke remasa kara babazaya. Pokopoka. The Lord says, in this new age, He says, I took you all the way from Mbeya to bring you to Morogoro so that I bless you. I took you all the way from Mbeya to bring you to Morogoro to bless you. Where do you come from, young man? Where is your origin? Where do you come from? Mbeya. You come from Mbeya. Yeah. You came here. The Lord wants to establish you. He wants to move you to another level, to another horizon. Be ready for the move of God. The Lord says, somebody to read for me. I see when I look at him, I see Zaburi, Zaburi 90, 16 and 17. A Bible reader, where is a Bible reader? Read for me. Psalms chapter 90, 16 and 17. He wants to establish the work of your hands. He wants to establish the work of your hands. He wants to establish the work of your hands. My daughter, where is Msigwa? Where is he? What does he do? Msigwa anafanya nini? Energy consultant. Because what I see, can I surprise you? You have to pray when it comes to the area of his work. You are going to pray according to the book of Ezekiel 36, verse 3. Read that one, Ezekiel 36, verse 3 in Kiswahili. Sipokiri pakosha baliki bazoko robo mozana. Something like consultancy services to him. But he has to pray. Ezekiel 36 verse 3? 36 verse 3. What Swahili? Basi tabiri useme. Bwana Mungu asema hivi. Kwa sababu. Naam. Wamewafanya ninyi kuwa ukiwa na kuwameza pande zote mpate kuwa miko mbaki ya mataifa kwa midomo yao waongeao hapa tunataka tumuombe. Look at me, niangalia. Tunatakana aombewe kinyume na roho ambayo inaweza inuka, roho ya mazingizio katika kazi ya mikono yake, and after some time ije ifanye apoteze kibali katika maisha. Ana kibali katika maisha yake, lakini kibali chake kinatakana kiombewe kisivurugwe katika masuala ambayo ni ya kimungu. Kusikuwepo na roho ambayo inaweza leta mazingizio katika masuala ya kazi yake. Kazi ya watumishi huwa tunaongea kile kiliopo, kilichakacho kuja, na kile ambacho kitaweza fanya nini kwa njia moja ama nyingine kiliwahi kuwepo. Hallelujah. We speak the past, the present, and the future. Wakati fulani Bwana anaweza leta ujumbe kwa namna kama hiyo. So ni maombi yangu, ukikaa katika maombi, uombe kinyume na nini? Mazingizio. Kinyume na nini? What does he do? Unaongea mwanangu, sio usipoteze muda hapa. Ni energy consultants. Ndio unasikia nakwambia consultancy services. Umesikia hapo? Bwana asifiwe sana. Consultancy what? Services. Nataka tuombe, umuombe. Mimi ni mtu ambaye kwa kipawa ambacho Bwana anepo, unaweza ona naongea ni kama naongea. Alafu baada ya kipindi utasikia aliniambia hicho kitu na pengine sikuchukulia maanani kwa namna moja ama. Wangapi hapa nimewahi wahudumia na kile ambacho nikasema kikatokea vile nilisema, vile Bwana alinitumia kusema? Eh? Bwana asifiwe sana. Askofu, watu maitwa pengine ushuhuda kusema pengine daktari Skenga alipokuwa hapa alisema hivi na hivi na hicho kitu kikatokea ama ikakuje, ndio kipawa Bwana alinipa. Bwana asifiwe sana. Bwana mdogo ile nimeona ameinua mkono. Kwa sababu ni Bwana anatutumia. Sawa sawa. So katika maisha yako simama
Na Bwana anaenda kukupa kibali kikubwa sana katika maisha yako na hatima yako. Father, I pray, let favor be upon this young daughter. Every spirit of the enemy that can bring any form of conspiracy, it is hereby broken in the name of Jesus. Kwa sababu ninaona ili jina, hii ayanzi leo, jana nilitaja ili jina. Wangapo wanakumbuka? Ujiumbe wake ulianza jana. Na nilipotaja, ilipotajwa nasikia ndani mwako ulikuwa na msukumo sana. Sijui kama ni kweli. Ukaona ni kama ni wewe. Ukaona mbona huyu mbona anatajwa kwa sababu huyu ni mume wako. Bwana anataka kukuweka viwango vingine. Omba ya kuwa apata kuwepo na panda shuka zozote zile. Bwana anaenda kufungua malango katika jina la Yesu Kristo. Sema e Bwana Mungu. Niko mahali hapa. Kwa neema ya Mungu. Kila nguvu za giza zilizofunika uso wangu. Uso wangu hautafunikwa. Kila maagano mabaya yanayofunika hatima yangu. Hatima yangu haitafunikwa. Tunyanyua tu mikono yetu mbele za Bwana. Kuna watu hapa nasikia roho Bwana akisema anatembea akianza kufungua lango ya uso ya vipawa vyao. Vipawa vyao vilikuwa vimefunikwa visiwasaidie. Kipawa kitaanza kukusaidia. Kile chenye Mungu aliweka ndani mwako kitaanza kupokea kibali cha kupita kawaida. Katika jina la Yesu Kristo. Hapata kuwepo na delay tena. Every delay is hereby broken. Every delay is hereby taken away. In the name of Jesus. No more delay. No more delay. Wakati tumeweka tu mikono yetu mbele za Bwana. Kuna watu ambao waligeuziwa nyuso zao. Lakini hizi nyuso zinaanza kupambwa na roho wa Mungu kwa viwango vingine. Hizi nyuso zinaanza kupambwa. I'm still coming to you. Unajua mambo ya unabii ama vipawa huwa hatikuji tu mara moja, inaendanga kwa sehemu sehemu. Yaani unaona ni kama huwa naona kama michoro inakuja kwa sehemu sehemu. Wakati fulani inaweza kuja tu mara moja, nyingine inakuja unaanza sehemu sehemu pieces. Ndio unasikia Hosea 12:10 inasema, nimenena na manabii na nimeongeza maono na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Nimetumia nini? Nimetumia nini? Nimetumia mifano. Naona hivi. Hiyo ndio naona. Sijui ni nini. What is this? Hallelujah. And also I see something like this. Yeah, ni jina langu. The Lord is preparing to establish the work of your hands. But be very serious with the things of God. Be committed. Increase your prayer life. Nowadays you are too dry. You are not praying the way you used to pray. You used to pray very hard. But nowadays it's like your prayer life, because I see grayish color, but your prayer life is a little bit low. Increase your prayer line. Increase your prayer life. Your work is going to be favored. You shall be favored to an extent you will have contracts and work. To an extent sometimes you will be preparing and arranging the time to sleep, because it will be too much. Too much to an extent that you will not be able to handle it at once, because the Lord has seen you. He wants to increase you and to elevate you to another level. Sema, e Bwana Mungu, kila nguvu za giza zilizofunga maisha yangu kwa namna moja ama nyingine, maisha yangu hayatafungwa katika jina la Yesu Kristo. Naomba taa ya maisha yangu. Faraja, kile ambacho ninatumwa kwako, naambiwa pray against the spirit of rejection. You have been rejected for a long time. That is what I see. I don't know if it is true. I see like a cobweb in the spiritual realm. And as Lord speaks into my spirit, the Holy Spirit brings the word. Pray against the spirit of rejection. You get into relationships with people, you get relationships with people, after some time they reject you in a way that you do not understand. The Lord says, declare frenetic favor. I declare favor over you.
Take the oil of favor. Take the oil of favor. Let favor be your portion. Let favor begin to work upon your life. You shall no more be rejected. From today, favor is upon you. May favor open up your doors. May favor, may you encounter favor like never ever before. As we raise up your hand, I don't know people here. There are people here. I see like the oil of favor. There is an enlightenment that is coming upon your hands. God is going to cause your hands to be enlightened by the power of God. And that is how, whatever you are going to do from now, it shall begin to be favored like never ever before. May you receive favor in the work of your hands. You shall never remain the same. Amen. Say, oh God of favor, begin to favor me. Oh God of favor, oh Bwana wa kibali, begin to favor me. Anza kunipa kibali. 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 I shall never remain the same. Sitabaki nilivyo. Oh favor, oh kibali, go with me. Nenda na mimi. In everything that I do. Katika kila ninachofanya. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Father, I thank you for your children. I pray that God, today is just the beginning of our seminar. I know God, you are going to do more and more for your own glory. The time has come. Father, as I come to the end of this service Baba, for today, leo, I pray that let your children naomba kwamba watoto wako be empowered for favor. Watiwe nguvu kwa ajili ya kibali. Give your servant more revelations. Mpe mtumishi wako ufunue zaidi for the life of your people. Kwa ajili ya maisha watu wako. I pray the mighty Father naomba Baba mkuu, that from today kwamba kuanzia leo, the countenance of your children, watoto wako, they are already favored. Tayari wame the work of their hands, sehemu ya mioyo yao, they are already favored. Kibali is their lot. Iko ni, it is their portion. Ni sehemu yao. From now kuanzia sasa, and forever. Na milele. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. I request Bishop, we are just in the beginning. Ambia mwenzako, mwambie ni mwanzo tu. Alafu ni kuombe kitu kimoja.